ndugu, fair play player of the year, defender of the year, inakufanya feel vipi? Niko na furaha sana na yote nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi hii. Kwa sababu si kwa uwezo wangu ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na my teammate na hiyo nguvu ndio leo nimetoka na hiyo fasi. Nashukuru sana. Umekuwa na msimu mzuri, siri yako imekuwa nini? Siri ni kupenda kazi na kuwa hard, ku respect time ya mazoezi, ku respect my opponent, my teammate, na kia muhimu zaidi ni upendo, kupenda kazi. Kwa sababu kama singependa kazi leo singekuwa na pale niko, ni kwa upendo wa kazi na kwa upendo wa Mwenyezi Mungu. Mid-season mlikuwa mmeenda trial Swaziland, tunatarajia nini kutoka kwako msimu una next msimu ujao utakuwa Bandari? Kwa sasa hivi niko Bandari lakini sijui ya kesho itakuwaje, kwa sababu bado timu bado wanaongea na timu yangu ya klabu yangu ya Bandari, kwa sababu sasa hivi bado mimi ni mchezaji wa Bandari. So nangojea ikikamilika sawa, kama itakamilika ya kesho sijui, ni Mwenyezi Mungu anajua peke yake. Hongera. Nashukuru sana.